umezaliwa na nani? Familia baba mama au mjomba fulani? Mgeni nani huyo? Mgeni nani? Hayo unajua mwanangu, mimi nashangaa wewe matili yote nimekupa, kila ina technique. Sasa unashindaje kumkamata Devi mwenyewe mpaka unamtumia kimondo, kimondo pale na yeye anaenda kule anafanya mambo ya meusho, udega musho anaishia kumkanda. Maana yake ndo nini? Na wewe unajua mitaa vizuri kuliko hata mimi. Wewe mwanangu, hivi wewe inaingia akilini kwa yaani sisi watu wazima na akili zetu tutokea hapo tukamfuate ule mende ule mtoto mdogo tu. Devi si mtoto mdogo tu. Ndomana nikamchukua kimondo kutokana najua kabisa wale size moja. Yule namweza sema mtoto analeta dharau, dakika za mwisho anatuzungu. Ndio maana nataka save shot uivae wenyewe sasa watu wazima. Sema ujue kuna vitu vingine vinafaisha sana. Wewe kitendo ulichomfanyia Kimondo ujue mimi alikuja kunadisia. Sasa mdole na hasira lakini akajikuta anacheka. Lakini mwisho siku nilimkanda. Wewe na tena umemkanda. Eh, nimempa dozi kwa sababu haiwezekani wewe unampa kazi afu anaenda kukutana na Devi kimya kimya anamwambia asangalai. Na asangalai vipi sasa wakati sisi wanaume tunamtafuta? Yale vitu vingine bwana wewe. Mgeni nani huyo? Mgeni nani? Wa, tumenye si ndio pale? Ndio wewe. Wewe, njoo hapa. Nyinyi ndio mna shida na mimi. Johnny. Wa wewe, usiongee kama hivyo, ujue kidharau wewe vipi wewe mshamba nini? Wewe usimeitwa. Ambaye ana shida na mimi atanifuata. Hi, atembea kimada. Oya, hem ndakamfuate. Moi moi. Gego. Matungunya. Kigego. Ameenda wapi? Waona mambo magumu ameenda kula kwa mama ntili asubuhi. Amechukuana na mwanae anaenda anapiga miogo na chai. Akirudi tunaangaliana. Kigego. Mungu, wakati mzuri ni hapa kuongea na Mungu. Ee Baba muumba vitu vyote vya dunia hii. Nimepiga goti hili kukuomba babangu. Nyumba hii nimepanga mimi lakini kama umepanga wao. Nashindwa kuwa huru. Nilikuwa nataka niishi mimi kama mimi lakini hii nyumba imekuwa ya taabu sana, vitu vya ajabu na viona visivyoonekana. Nashindwa hata kutoka kwenda kutafuta kazi. Nashindwa kupata pesa kwa sababu nakuwa kama nimefungwa. Lakini watu hawa bado wapo humu ndani na wanataka mimi niwalishe. Naomba ulete nguvu zako uwape akili Matungunya na Kigego ya kusema waludi kijijini kwao. Mimi nateseka, nimekuwa kama mbuzi barabarani. Eh? Sina makazi maalumu. Leo nikilala chumbani najikuta nimeamka chooni. Nikisema nimelala sebleni najikuta nimeamka kibarazani. Naomba unisaidie baba. Hawa watu waondoke katika hii nyumba. Nibaki mimi mwenyewe kwa sababu hakuna anayelipa umeme, hakuna anayelipa kodi, hakuna ananisaidia kwa kitu chochote kile. Akili yangu tu ndo inafanya kazi ili kuweza wao kuishi na hawanisamini. Oye babu, vipi? Ushaikupigwa na kitu ambacho ukiona ndo kitu kichotokea mimi hapa, sielewi yeye.
Asa unapigiju na kitu kione mwanangu we kamanda, mwamba na kuaminia isdigiala, eh? Yani, nichokiona pale. Zaidi ya weusi tumbele we. Na mtu ambaye ananipiga simuoni. Asa sijaelewa kwamba ni yule yule umboy, Devi, au kuna mtu mwingine. Hicho ndo kitu ambacho sijakielewa mpaka sasa hivi. Mgeni nani? Mwadi tena. Ah, sasa sikiliza. Yani yule mtu mdogo niachie mimi ngoja nikapambane naye. Vipi baba? Ha? Nani wewe kama wewe tu kule mbona giza giza tu? Wa. Kuna wewe umekutana nacho kama nilichokutana nacho mimi. Mwenye ndo kama wewe. Mgeni nani huyo? Mgeni nani? Hi. Oh, umeona amejileta sasa. Hapo mmoja ni nguvu tengana unuzaifu sawa kama yule yenyewe tunamweza ule mpesi kabisa. Wewe tuseme tu. Kumbe ndo maana kwa King Kong anasema kumbe ndo ile pale mbona? Mgeni nani huyo? Mgeni nani huyo? Oa, si mlikuwa mna shida na mimi? Ebu nisaidie Mungu mimi. Hivi viumbe vya ajabu viweze kuondoka. Ebu mwangalie matungunya baba. Kile sio kiumbe cha kawaida. Kama binadamu wa zamani ni mwite unjubini unuki, lakini huyu ni mnene sasa. Anachukua nafasi kubwa ya nyumba hii. Kiangalie kile kibwengo. Kinashindwa kutumia taaluma zake za kichawi kuleta hela, lakini kinatumia taaluma zake kunitesa mimi na nyumba ya watu niliopanga. Anamtesa baba wa watu mwenye nyumba. Anamtesa yoyote anaingia ndani ya hii nyumba. Ebu jaribu kufanya jambo. Watie upofu wa kuona hii nyumba. Waweze kuona kijijini kwao tu, wakatumia nguvu kazi zao kwa ajili ya kulima, kuendesha maisha yao, kujenga nyumba za udongo, kuezeka na nyasi. Mimi ni baki alone kama Kevin, home alone. Nakuomba baba, usimsikilize huyu Mavula, ni muongo. Binadamu gani asiyeweza kuishi na ndugu zake? Binadamu gani ataki kuwa na ukaribu na ndugu zake? Anaweza kuishi vipi bila ndugu? Anaweza kuishi vipi bila rafiki? Kuna kuumwa, kuna vifo, kuna shughuli, kuna mambo ya kusaidiana katika maisha. Kuna siku utakosa hela, nani atakusaidia? Alafu anakuja kukuomba wewe vitu vya ajabu kiasi kwamba hata hao ndugu zake wanamjua kwamba huyu ana roho mbaya. Maana sisi tumekuja kwa ajili ya kumuonyesha maisha ambayo anataka kuishi yeye yana tabu kiasi gani, na apate nguvu kama anavyoziomba nguvu kwa wengine, na yeye pia apate hizo nguvu ili aweze kuelewa kwamba umuhimu wa ndugu na jamaa kuishi nao katika mazingira yanayostahili. Hiki ni mazuri kuliko hayo maisha anayoyataka yeye. Sema amina. Amina. Toka, toka, shetani, toka.